你总不能 basi pale tulipoishia ndo tutapoanzia hoja. Baada ya mzee mkubwa kunyolewa, kumbuka lichukia mno. Sasa na binti, kumbuka maelewano kwa sasa ilishaanza kuisha. Yeah. Mzee mkubwa anambia lakini shabashio. Nimechukia sana kuninyoa. Ndio mbona? Umependeza bwana. Hebu badala ushukuru umenyolewa. Wadashitishi kwani. Sasa unaanza kulaumu. Sasa uko vyema. Twende. Wapi? Twende mama. Unipeleke wapi? Twende bwana. Binti kwa sasa na rafiki yake wa karibu mno. Basi alichukuliwa na mtumishi mmoja hapo humu ndani. Kaja kumuonyesha geto, sehemu ya kulala safi. Yao yao shumusha. Ambia se, utapumzika hapa, sawa? Shiye huang wajia. Nashukuru sana. Ni zao ya shiosi. Jisikia kama kunyumbani, haya. Ili ndio geto kwa sasa kakabiziwa kwa ajili ya kupumzika hapa katika ile eneo. Angalia kushoto kulia, haya mazingira hajayazoea. Sasa binti anakwenda kugonga asubuhi katika chumba alicholala Shifo. Cha ajabu, Shifo kalala juu ya maua. Sikasha sio kulala mistuni huyu. Sasa kalala juu ya maua. Kitanda je gusaga yuko juu ya maua. Sasa umelala wapi? Niko huko na huko ndani amelala nani? Mimi nimeona hapa ni fine, nimeona bora nje nilale huku. Hebu shuka huko. Chumba chako ndio hicho, natakiwa lale ndani. Sasa unalalaje nje kama ng'ombe wewe? Asema hapana, mimi ndio nishesha kuzoea bwana. Ni lazima au kama ya? Ikilala huko unajisikia raha sana. Nimesema ushuke. Tue, ni dawa hiyo. Sasa nakuja. Die. Leo anamchukua Shifo na mpeleka moja kwa moja kwa General. General alivyomwona mtoto wa kike alifurahi sana, alicheka. Sasa wewe? Tumekusubiria kwa muda mrefu sana. Wow. Bobo, rangin dansin la. Huyele jiu hao, huyele jiu hao. Anambia karibu sana. Piaoleng la. Ulitupa wasiwasi sana alipotekwa. Tulijua tutu wakupata tena. Yeah. Baba. Wahamegini. Uyapa ni rafiki yake ipata kumsaidia. Onsha da juu. Anaitwa Shifo. Shifo. Mzee nakuja kuangali sura. Gafla. Ile sura tabasamu ikondoko soni mwake. Anamfananisha na yule mtu ambaye alishashapata tukio miaka 25 ilishashopita. Akampa mkono kishinga upande. Hii sura kama vile anaitambua tambua. Hakuizingatia sana. Lakini ni jiu la huangxia. Alimwangalia kwa makini mno. Huangxia de zhangbei. Kambi vazo kanambia wewe. Wa de zhong. Kutoka katika kabila gani? Huangxia. Anasema sijui. Ting xiaben shuo. Sasa rafiki yangu hamjui sehemu alipotokea. Wala hamjui uko wake. Anasema kabidi waanze kucheka. Maana ni mtu ambaye ajielewi. Unajua katika maisha kila mmoja ana historia yake. Anajua ametoka katika ukoo fulani. Kama ni Mnyiramba, Msanzu, siyu Mnyaturu, Mwahi, siyu Mwirwana, wanajuanaga wenyewe. Chee shaohuaza. Alibe basi karibu sana. Yibiao rencai. Sio mbaya sana wewe kutoka kujua sehemu ulipotokea au kabila lako. Zoya shuo. Haa, karibu. Le, chiang. Karibu ni mkai. Lakini General kuna kitu lishesho kukisi, wanza kukisi. Mwishimiwa mbewa muta suye. Shifong genwa, kawishi. Asimu anaitwa Shifo. Ni mtu mmoja yuko makini mno. Ziji. Anaonekana. Hawa? Ni mkakamavu. Cheka kweli kweli. Ja. Lakini kicheko ni choko kweli. Heji tia, waho ni tia, jihwai la. Asema nikiangalia swala la kusema kwamba kamsaidia mimi ilanipa wasiwasi. Anasema uamini? Ni kweli kabisa kanisaidia huyu huyu. Mzee unajua kuna hofu alichoje kuingiza. Alipoangalia sura akaifananisha na sura fulani fulani. Anajua yeye. Ila tayari kashahisi kabisa kwamba inawezekana. Na ni kweli sisi tunavyoelewa. Ni kweli huyu mtoto ni wa mwanaharakati ambaye alipata kuoa miaka 20 ishaje kupita. Boronia. Sema sawa. Karibu sana. Chika. Waha yodea kongshu yao ba. Ni paitamleo. Alamiba sawa. Andelea kumtemeza mtoto wa kike katika umji. Apate kujua. Zwa. Binti kumbuka alikwenda kusomea mambo ya doktor, nesi.
lakini mse mkubwa anaangalia sura mara mara kwa mara, watu wananiangalia alafu wana wana sita. Kuna kitu kiko ndani yake. Sasa wako katika soko dogo ambaye lauzauza bidhaa ndogo ndogo na nini. Shifu anasema kila mahali unaponipeleka unapoenda kunitambulisha watu wanakuwa wazito sana, wakana mtu anakuta anaangalia kwa umakini mno. Kuna kitu gani? Biti anasema hapana. Shifu labda nakushangaa sababu ni mpuri mpuri. Asema hapana. Shifu, kuna vitu baadhi alishaweza kuanza kuvihisi kwamba kuna uwezekano kuna kitu kiko ndani yake. Sasa mzee mkubwa yuko ofisini kwake, kuna kijana wake mmoja anamwamini mno, alimwita amebuka. Asema kuna kitu mtata kukiona, mikuwa na wasiwasi nacho sana. Sasa nataka nikukabidhi kazi, huyu mtu mfuatilie mwanzo mwisho, alafu uniambie mwenendo wake unaendaje wa kimaisha, wakimtazamo au kitu gani kikiona atashtuka huyo. Maana na wasiwasi nimemfananisha na mtu ambaye hajamalizia. Mzee mkubwa akaitikia sawa mheshimiwa. Sasa upande wa pili, vijana wakizidi kufuliwa kwa ajili ya kujiunga na jeshi, mazoezi mbalimbali yalikuwa yakiendelea. Sasa Shifo yuko na meja, anazidi kupigishwa misele pamoja na mtoto wa kike naye yupo. Sehemu kubwa anaangalia tu, hichi ndio mazoezi haya. Mboka ni mpori mpori, anaruka misitu ni aje. Yaani anapoangalia wanavyofanya fano kama vile wanacheza cheza fulani hivi. Anafurahi kweli yani. Watu wanakroa baba. Hey. Yes. Namna hiyo. Watu wanajivuta namna hii. Yurisha pando pili. Shunlian, Ran Duijang, ni dui tamen ye tai cankuu le ba. Zai zhanchang shang, zhanshi zhi you liang zhong xuanze. Yaomo zuo chi ren de lao hu. Binti, anauliza, hivi katika wanajeshi bi ni xiangxiang de yao cankuu. Ha, watu watajiriwa kweli? Maana ni wengi. Anasema kila mmoja atapata ajira kutokana na vurugu za hapa na pale. Sasa Shifo ndio akasikiliza. Sasa vurugu zinatokea wapi? Wakati naona kuna amani. Anasema hujajua tu kinachoendelea. Ile akadi unavyozidi kukaa hapa, utaelewa mambo mengi zaidi jinsi kinavyoenda. Usio na wasiwasi. Aliambia rafiki yangu, unajua siku zote sio kila unaomba umwangalia kwenye macho yako unamwona ni mtu mwema. Sawa? Haya. Sasa sio alimaanisha nini? Anakuja kuangalia kwa mbele zaidi. Watu wana range. Watu kukata mafunzo ya kulenga shabaha. Alifurahi sana baada ya kuangalia hivi vitu. Kumbuka bunduki kwake. Haielewi. Yeye analengaga tu na mishale. Na mishale hapo mtoi. Sasa mzee mkubwa anataka aonyeshe umahiri wake kwa binti pamoja na kwa Shifo. Akakuki mashine hiyo. Bonge ya bugoro la kulia tembo akalenga hapo mbele hapo. Kati kati. Huu mzunguko huo unaoita jicho la ngombe wao. Kaambia na test. Nataka muoshe mzee mkubwa. Sasa hajui kijana ni kichefuchefu. Binti chukua kofia hiyo. Akoki mashine. Yaani kama vile mzoefu ni kwere. Yes. Kalenga shabaha. Lenga shabaha. Anakumbuka miaka ishacha kupita. Alikuwa akifundishwa na baba yake wa kumlea. Anaambia unapoangalia mbele, angalia risasi inapotoka inalenga wapi. Namna hiyo. Alishacha kufundishwa mafunzo akiwa bado mdogo. Ya maana hapa ni kama vile mzee mkubwa anamtetea. Aligeuka alimwangalia kwa makini mno. Chaga. Ni kaza gongo shuo zhan. Akasema nakumbuka nishacha kufundishwa shabaha na baba yangu. Aidoha. Okay, kwa hiyo huwa sifanyi kosa kutokana na mafunzo ambayo nilipatiwa na baba yangu. Alimwangalia hakuamini.
身体往左边。sasa mzee mkubwa anajiweka sawa kwa ajili ya kupigwa mapicha na mtoto wa kike na nini. Mzee mkubwa zile anakuja kuchungulia jamaa anaangalia nini huko? Anaangalia hajui chochote eti. Wewe. Woga itchika uko. Kaa huko. Na ni kama tuwe wa hapa. Nini unataka kufanya? Lai, wao mlango. Haya nipige. Angalia mbele wewe. Kaa hapo la. Haya napige. 2 1 Yes. Ingine. Michezo mbalimbali walizidi kucheza. Chifo siku hadi siku anazidi kuzoea mazingira ya mjini. Atarudi msituni kweli? Mimi sijui. Hakama. Tucheze na mama maua. I say. Aba. Alikumbuka tukio moja lishesha kutokea gamia ke 25 lishesha kupita. Huu mchezo lishesha kucheza na babake. Na haya mauo ndio yale yale. I say. Anakumbuka siku ambaye alitaza katika ile korongo. Mtu ambaye alikwenda akamsukumia kabisa kwenye ile korongo. Katika mkono wake alikuwa amechora mchoro wa tiger. Au wolf. Sio tiger ni wolf. Alipokumbuka vile, alikimbia akakimbilia mbali kabisa. Chishi Shifonge. Anasema huyo mtu Shifonge mara kwa mara huaga kuna mawazo fulani au kuna njozi inakuja mbaya mbaya. Kama vile kuna kitu kuna watu wameshesha kumtendeaga ubaya. Miaka ilishesha kupita. Alishesha niambiaga kwamba mtu alishesha kumtendeaga yeye ubaya alikuwa amechora wolf katika mkono wake. Ina maana ile alama naikumbuka mpaka leo. Sasa Shifonge. Kalala. Anakumbuka babake mdogo alipomwambia huko mali unapoelekea tutaona kurudisha heshima ya baba yako. Binti alipomwisha leoa peleka mbali sana. Kumbuka marehemu baba yake, kumbuka ile muuaji kwamba alikuwa amechora mchoro wa wolf katika mwili wake. Sasa kumbuka wanajeshi alishapewa kazi kwa ajili ya kumfuatilia mzee mkubwa. Ana sura ngumu huyo. Angalia Shifo majira usiku mpaka sasa bado hajalala. Alipoangalia sura naye alikuwa na wasiwasi mno. Pewa saluti kibao. Ni kiongozi naye. Ingia. Sule. Sule. Alipo mwita tu. Ina maana kijana atakuwa amekuja na jibu tosha kabisa. Sasa inawezekana ndio hao alishesha kumtendeaga Shifong unyama miaka 20 kupita miaka 25 ama vipi? Akabe ni peripoti. Nega Shifong na. Ni kipi ambacho chochote kigundua kwa Shifong? Shiza shitai. Anasema ni kengele ile sura. Boga Sulin fasi. Inafanana na yule kiongozi wa ile kabila. Ambaye tupata kumuua miaka 20 shisha kupita. Ala. Ina maana huyu anawezekana bali kwa ni muuaji wa baba yake na Shifong? Ndio ole. Lakini mbona kijana mdogo? Oh. Ina maana ile hao watu kuna muonekano kama vile walishisha kuhusika na mauaji babake na Shifong. Ambaye alikuwa ni kiongozi wa kabila fulani. Basi binti alikwenda kuchora ile picha mbaya. Nikaanga naika shi. Shifong alipata kuiona katika mkono wa muuaji wa baba yake. Shifong alikagua zile picha. Kaambia mkagua katika zile picha zote. Ni chata ipi ambaye alipata kumuua baba yako ambaye uliona katika mkono jinsi unavyosema? Shifong anakagua. Alama ya wolf hii hapa. Huyu ndio muuaji wa baba yake. Ala. Akakumbuka vizuri. Muuaji alikuwa amechora hii alama katika mkono wake. Ni jengo hili huachama? Basi walianza kuingia katika magenge mbalimbali ya uzabangi, uzamirungi. Maana hao ndio wanachorachora kama michoro sio leweka. Tanaonyesha ile chata. Watu wa zamani, watu wa kale na nini? Watu wanasema hapana mchoro hatujui. Yadao. Jumdao kwa sababu bado. Asa tugawanyike. Yohoi. Lazima tutumie nguvu vile tutumie jeshi. Kumbuka msemo mkubwa na yeye naye anazidi kufuatilia mchakato mzima wa Shifong.
huko kwa cheza kamari wake kwa chini ulinzi. Hawa wanawezekana wahuni wahuni watajua mchoro kwamba ni wanani au mchoro ni kikundi cha kikundi gani ambaye kinachoraga michoro ya elfu. Sasa watu wanakamatwa mpira mpira mtaani. Haya sasa, mzee mkubwa anazidi kufuatilia. Watu wako lock up. Huu mchoro lazima apatikane mwenyewe. Upelelezi inazidi kufanyika. Huu mchoro ndio muuaji baba yake na Shifong ndio ulikuwa umechorwa katika mkono huyo muuaji. Sasa lazima wamtafute huyo mtu. Huu mchoro yuko wapi? Huang Xia, 你带我来书房干嘛呀？当然是读书啊。我也不认识几个字儿，读什么书啊？Basi, walirudi nyumbani. Ni ma. Nichoka kweli kweli. 人类进步的阶梯。Wale wahuni wote wamekamatwa lakini hawakufanikisha chochote kile. Wao ya... sasa wameingia humu ndani. 一读书的头就疼。既然你要当一个文明人，我交给你几个任务吧。Katika maktaba ya baba yake na binti, na vitabu mbalimbali vinazidi kuzungumzia historia mbalimbali. Matukio mbalimbali yalishaje kufanyika. Hawa si viongozi bwana. Lazima waweke kumbukumbu. Lakini binti akata anavutavuta vitabu. Shifo, bwana kanga. Abia Shifo, hebu toa vitabu. Kuna kitu kama vile likigusa kama vile kuna sanduku fulani fulani hivi. Daka kanga pa. Kuna kitu kimehifadhiwa hapa. Ala. Anavuta ule mfuniko. Hicho kitu ni kitu gani ambacho kimefichwa hapo? Se. Kisu kina mpini wa buffalo. Shifo anakuja kuangalia kwa makini zaidi. Hichi kisu ni cha nani? I say, moto kwanza ndio unawaka babla. Twende sambamba. Kumbuka yote inawezeshwa na WPS na Sub Production. Sambamba kabisa na mzee mkubwa Kintakute. KK2 ukiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Basi mtaa wa Granite Coma. Picha kama hizi hapa basi unazipata hapo bila shaka, bila wasiwasi wote. Kwa mfululizo mzima wa season pamoja na single movies za ukweli, unazipata hapo KK2 Studio. Lakini pia zile picha zilizopigwa na madiji wakali ndani ya WPS nazo basi unazipata hapo kwa mzee mkubwa Spencer DJ. Zile season zilizopigwa na Money Voice kama Daz kama kawa, unazipata kwa mzee mkubwa Kintakunte. Sambamba kabisa na Mafia DJ. Na vile vile zile picha kali season pamoja na single movie za ukweli, nazo basi unazipata hapo. Ulipata basi kumbuka na ile namba 0757953260 unanipata hewani. Japo tunatumia simu za Kichina, lakini unapopiga muda wote tuko hewani 24 hours. Kama kawaida, leo tuko katika episode ya 5 kama Daz. Tunazidi kupiga bao.